Mamlaka ya ujenzi wa barabara KENHA tayari imewapatia notisi zaidi ya wafanyabiashara 3,000 wanaoendesha biashara yao kando kando mwa barabara kuondoka ili kumpatia fursa mwanakandarasi kuanza ujenzi wa barabara hiyo ya Kitale kuelekea Swam. Hapa ndo mahali tumetokea tukianza kazi paka tumesoma. Hakuna kazi yenye tumefanya, ni hii kazi ndio tunapatia unga yetu. So tunaomba serikali muingilie kati hapa, mtuambie ni wapi tutaenda tufanyie kazi. Kama hii ndio barabara, mtupatie mahali penye soko itakuwa. Kulingana na wafanyabiashara hao, wengi wao wanaendesha biashara yao kwa mkopo. Hivyo itakuwa vigumu kulipa. Kwamba hatujakataa kwamba sehemu hii tunaambiwa ni barabara na tunaweza ondoka katika sehemu hii. Lakini jambo ni hili. Tukiangalia Kitale town mzima ni serikali. Kwa mfano pale mbele tunaangalia ni miziamu. Tukiangalia huko nyuma tunaambiwa ni reli. Hapa ni barabara. Tukisonga pale mbele kuna ile inaitwa Nzoia Water. Tukisonga kidogo tunaona ni veterinary. Tukisonga mbele tunaona ni EDC. Sasa inamaanisha tuna hata tukiambiwa mahali pa kwenda tunaona ni vigumu sana mahali penye tunaweza pata tukapata mapato ya watoto. Ni kumaanisha serikali ya TransNzoia inamaanisha hizi vitu zetu ziibiwe kwa sababu hatuna mahali pa kupeleka. Hatuna mahali pa kwenda. Kumaanisha hizi vitu zetu serikali ya TransNzoia haiwezi kutujali. Ingetufikiria, ingetupa muda na ituelekeze mahali pa kutupeleka ili vitu vyetu isipotee. Kwa sasa wafanyabiashara hao wanaiomba serikali kuwatafutia mahali mbadala ya kuendesha biashara hao kabla ya kuwafurusha. George Njoroge, KTN4, TransNzoia.